Bwana mna feel namna gani bwana? Tuko fiti. Rada safi. Nataka dako. Tunataka tako. Nataka dako. Dako huku. Mambo namna gani? Bana piga joguja picha bana. Nataka upata off guard. Uko ndani na tubatishi ilikuwa ni leo. Unyalo wacho gimo bwana. Daktari mwenyewe. Designer. Ukiona tu vizuri. Hii mkoba. Ndiko ndani. Leo nawapata off guard. Una medi tuna maji. Kabisa. Wewe umesema leo ujulikani wewe ni nani? Gotea watu. How is the feeling? Apart from vumbi sasa mnaweza swim. Bwana. Mnaweza swim sasa Mambo iko vipi? Hakuna samaki. Mambo iko vipi? Fiti bro. Samaki iko huko. Samaki iko kwa hoteli huko. Doki wewe hujakoka. Kwani ulioni bana? Una feel aje? Na feel poa for Mbaya sana. Wewe uko njaa? Mimi niko njaa. Nimesikia samaki inauzwa huko. Bwana hata uko njaa? Niko njaa bwana. Sasa si ni lake muingie tu mtue samaki. Sasa bwana, hakuna jiko bwana. Dunga achana. Okay, kuna ile center kuna fish. Hawa sio kiba short. Aya, iko sawa. Picha. Ando kaloni wote. Okay, kuang. Are you not kuanging? I'm kuang. Mmesema aje hii story? Ni kumbia, yani kukofiti. Sasa si watu waoge basi. Sasa tunataka tu tuende Nakuru. Kama mambo mengine. Nakuru nimebaki. Sasa by the Nakuru inaweza, si ndio? Kulikuwa na story fulani watu walikuwa wanasema tuende safari rally. Hizo zikuja. So sijui zilifikianga wapi. Ama ishafanyika. Hiyo time ikifika nafaa mpange trip tukanyage hivyo. Naanguka tu nayo. Watembee. Kabisa. Anguka nayo. Anguka nayo. Kidogo. Hata unaanguka nayo. Naanguka nayo. Hii form imekwaje? Iko fiti man. Iko fiti kabisa. Sasa. Wazi. Mambo iko aje ba? Mambo iko aje? Niko fiti. Bwana mwanza kuswim. Unafeel aje story? Ongea. Adwana yana kwa kitamo gino. Haya nywande. Ungeuma tu ilikuwa nauma. Hii story mnasema aje? Rada safi. Kufa dereva. Jamaa, atikufa dereva kufa makanga. Tumesema tuchachishe.